Bonjour, chef. Nana a repaqué mon tocapa. Chef, bonjour. Tu m'as dit que tu as déposé mon tocapa. Parce que tu as besoin de mon dame. Je me remets à ce que tu as fait. Le chauffeur a reçu un peu de mon dame. Je me remets à ce chef. Tu as dit que tu as fait un peu de mon dame. Tu as dit que tu as fait un peu de mon dame. Tu as dit que tu as fait un peu de c'est que on est calé dans secret à comment mon yumba homme mais qu'on est chaque bien assez ma je peine de quoi j'ai un gonyanga j'ai mon doigt chaque wak c'est à dire où on a bibi où on a une lande assez à où on a bibi mais bibi si ya wak à pour mon mec mongo angu bongo mais si ya wak à pour chef fatana kapo ah chouki mais si ya wak à pour chef angu mi ba na confirmer que on a bibi tu n'as pas chaque zala mais mama mais quoi zala si quelqu'un connaît chez mais chef fait une misa huko kazi yangu vile mina voyageaka sana kwa Dubai kwa end. Mimi nilipenda mtu ule wa show bibi porque anza kulala hapa. Sitadiri wewe kuna bibi unafia kunilanda sema una na bibi. Mimi sina. Mimi ko. Mimi shaoa kapu. Hata kufuatana bantu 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 bantu. Bantu ni babaye. Mimi sina. Sawa. Mita verifier. Kani bya kweli huko na bibi. Hapa kali siku hii. Sitakushikira buluma ta hivi mimi nakupendaka. Hapana mimi sina. Sinata, I am a wizard. Chef of Marlene, Cosmic. I am a wizard. Kinamuma. Natafuta Jojo. Jojo. Una mambo gani? Bwana kujisikia na kama mambo kaloku. Ah. Unikala naye mtasimu wanda na Jojo. Ah. Uko wapi sayo? Angara pale mimi napake moto ka? Nilikuwa nakashi kule kumkongo. Ah, huyu dada ina kutafuta sio kile na kutafutia. Una mambo? Ah. Eh? Apana nini? Dada, mwa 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 m
na mkartia yetu. Nini nani, eh? Mtoto? Unamutafutia? Mbona mambo jisi ya kwento kipio mtoto kupitala na tafutako nipachiko makuta. Mtoto wa nani? Mtoto wake. Ah, ok. Alikuwa natafuta ya hopitalo ya bien. Eh, hopitalo ya bien. Mimi mbasima kia ingambo tu wone karaka chefu, unara na hopitalo ya bien. Nyongwa ni mkabure adresi. Yana kalani mkarsika? Baka yana ni kalani mkabure. Kuburandu. Nili mwambia jo mbo, kukuku unara kwa hopitalo ya bien. Jo mimi. Sawa, komisa. Avec des 5000 francs, ita sifir. Manipachia tu ila mkuna ita saiti. Eh, ita sifir. Mimi kwa mbasima kia ni boss ki. Christian, ata pasila yane. Boss Chris, njonji nai. Uisawa kumulamukia papa mama. Njoo vile. Sama. Huko mambo ile tani. Tengisha motoka, mimi tengisha motoka. Wewe. Non, chef, on bouille. Vous ne savez pas la fille. Chien! Mais qui vous n'avez pas de vous? On a connaître qui vous n'avez pas. Ne coupe pas de vous. Ne coupe pas de tes noms. Chien! Lingui, vous m'avez dit. Chérie, je suis avec elle et viens au fond de ma manie pour que je t'en fonde. Mais bon, je suis avec elle, maman. Bien, bien. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Wewe na pa santi bingi na wana. Nuto wone nda pa na kukonda. Afosa menju na kwa mwenye nyumba. Hapana na kusema bingi. Oh. Ah. Nini? Mimi sitaacha ku. Donc, ku faire forcer mambo yetu kwa tukunongea wewe na mimi. Unasemisha kupenda sana. Sio kuyo hapa. Ana kulivre kule una kulivre. Nikuwezo maisha yako na yangu ishonje. Ibi nuna nasema? Wapende nao maisha na utembeza nao mutoka. Tafuba mbadao? Hapana. Sasa? Nuna ulizo ni njibu. Wapende nao maisha na utembeza nao mutoka. Mtu utana ipenda kapa.
Chef wangu ukaje cha kupenda. Boss wako la kunyona pale nje. Anifurahikia. Kufurahikia na kupenda ni vitu viwili vinachana. Mimi nakwambia nakupenda. Ife ya kupenda. Anapenda mkono bobi na bubwana. Asa wasana unani yako? Na mimi nakwambia huko petite sœur wangu. Auparavant nilikuwa namwambia keno huko papa nilimwambia sema kiko sœur wa quartier. Mais alinipoza katika question tena siku nyingine. Je lui ai dit que non huko petite sœur wangu. Njojo, akalambe kimi. Afin pe kwa boss wako ananipenda na mimi bubi na bwana. Oui. Pour que tu gagnes les mapiens les konayo. Wewe hapo unakuwa unifikisha tu ma dossier yako ya hivi. Njojo kusema mimi nifaje. Misho, shashikia kata shukata mwa ya wewe unenda ande ura paraole yangu mie. Na suwa unakua kasudio unakua kule na mikio tekile mina kuambia kwa nikishikia kapaka na nikichikaka. Me, minawaza ili kwa unta utuganyi na shi maisha yetu. Pone ziku wata mtu, njoku na rumu bae. Apa. Niko ya tama ipu na rumu bae, dejoku na bibi tibidi. Pasko. Unafia kumuwa. Apana kumuwa, apana. Isifi ya wewe tumuchike, wanze kutoka naye. Juu pasiku kama siseme keno bile tunafanya kwa wewe na mie ufanae. No hapana. Wewe tu jisutua ganyi ma shopping na makutola utakabura. Si te don l'argent là-bas toi si tu viens ici à la maison on partage ça. Donc pour eux via facilité on a tenu à boss soit comme ikumi chika tu njoi le ma bien que yodo yuko yetu. Bunjo wa mateso yako mimi nikakuwinie. No, siseme vile parce que mi na mi pale mitoka natumika chaque fin de mois mimi napata kama kutoka nkaloko wewe na wewe utaanza pata nayo par jour ma shopping mimi tout ça tu gagnes ça kale kako kaloka sha kutenia deja ni biajibu nifikia na biolo mishi yako na kama hivi ni nini hata nyasa mateso atupita ni vika nafaa kunitupia mami mateso alikwamba seri waka mtu mimi niende kwa boss bubi na bwana tuanze kumkuria makuta wewe uwini ni bwana ni bwana vya ni mloko ni unaye mwenyewe siseme ni wini ah. Tutawi na chebo tumsamblo. Et après que je suis tu t'as quoi? Ba millionnaire. Ba millionnaire, tu vas chaque fois. Je suis moi tu sana ka aero a zero. Il est risqué ni kufuata na kufuata wewe mwenyewe. Sasa mimi sikupende vile. Mimi nakuomba bibi yangu please. Umchike. Acha leo nikamatire madosia ya shopa maana mkicho ni bintu anafinya mbi. Eh? Ni bintu ni mchike bosi kwa njoto ya tamasa na ena mitoa tu bime toka yake. Donc, où est-ce que tu as monté? N'est-ce que tu as monté? Oui, parce qu'on a vu déjà à ta main à mon bain. Bon, on est même chambre. Ah, et bon, ça monte qu'il rechène à Chiki. Où est-ce que je t'en conseille mon toto bénin? Hum? Qu'est-ce que tu me conseilles mon toto nini? Ah, George, bon. Mais quoi, c'est un bon masquin du bénéfice à côté de ses mains. Ah, Jésus. Du bon masquin. Parce que, bon, bébé Angu. Acha unibamba. Unaishikia haka. Na au yatambuka kwa sauti yangu hata shukatamu wewe. Mimi nakuomba kwa pardon. Nikikupotesha wewe, mimi napotesha maisha yangu yote mzima. Asa mshipenda kuipotesha. Ndio shauzo potesha maisha ya Shibadi. Kama unafika mpoa ya kusema kina boss wangu anakupenda ile maisha kuna na shitu kwenayo. Ndio shauzo nipotesha. Bwana wa akiri ashia afanyaga bintu wanafini fanyisha miya. Pani bintu kwa hantu wanafini fanyisha ya. Bantu mashike keno bibi yake ya Jojo ule wakanzo kala nae kumulangu. Ashunzo kwa lala kwa boso wake boso wake nyoshuka wanake. Nikusema ni. Abasa takona mbele we Bato yuna ni mi bibi wa tama. Bibi mubaya. Donk uye alipenda makuta na nacha wanake. Chef Rizia. Hey. Oh, Jojo. Chef. Baba. Unachitusha. Ni kweli. Ni kwa nimeangalia tena sana mnakawa sana. Njo ile dosia ile mlinituma yule mwanamke sentishi. Acha kusema. Anichika.
Dede anasema huko yake ya ya trois anasema ashona jatander na kya kutoka kwako donc on y croit kama tu anafika mala mwamini sana wewe ya cash utamona merci vile alikuwa anakona asizana sema ke anaje na jatander na kumwakeru kule tamwakeru kwa kutoka kwako ya mwisho anakutapa sema huko mzuri kushinda bana wao mebote wow, anasema vipi nakutapa sana
Acha kumflate. Ajua vile asema. Tena atasema kama anakuya tena. Atasema mwenye mkinyo waki. Kwa msa, msa inenda, niende mbele mkaji. Chuma kaji tuwa kwa deklara. Tutaka kunana. Boss kisi ya mzengi. Dandi, dejo. Dandi, kama anakesho kisho yake anakuya. Unasema dejo? Wawa dejo. Merci. Merci. Chef Christian. Bye bye. Hey, bye. Bye bye. Ça va, ça va. Nyama imbu. Au yo football. Na uyo match ni nini? Na uyo butamu ya match ni nini? Wewe unapenda wangu mimi sio nampenda chungu tona na mimi na vile mimi nitakupenda tuteshana unakulia kia mtu unakishikia butamu sasa kiako kama bani kikuria utashikia wewe na ile kazi niacha kula mimi sifanye mimi ndakufanya ya kuria huko shia come consign kumisha chika ichika mama unataka sio kuna makuta ichika unaona kuna mambo. Ato mwenye mtoto ni education kato wafia mkomesha mwivika ni. Ata ya sama se matesu na tupita we. Kule mtoto shoko nile education mamake nafana babake mwenyumu. Na yu njula takomena mkichu. Takone shevi. Mbwana njua nakulivwa ichika. Ichika. Njua nakutuma ichika. Ichika. Ona kilo tafanya. Ona makuta ichika. Ona loko atana problem. Anakulivwa. Ichika mama, ichika. Kwa mkonsenta kupatia kwa mkafia. Ichika, ichika lwako. Mabelo mimi mawazo kuita minu wansuta impatia kwa maida kabaili. Pia wako nipatia nya kusima nichike nichike. Donc kwa wane kunikonsentu sandu kwako. Ha? Kume naona rafiki wabia. Mina kukuna, bon, kama mtu anakuita wana mambo anakone ya mu. Aina sima mina pusa miku kamatirama mambo wangu. Mina kuita wane kukonsentu, wane nyambia nichike. Pai mtu nambule bukwere, paka mwaba rafiki ya ba. Leona kesho mte nicheka. Leo na kesho pa nikianguke mume mte ni check. Alo leo ni conseil tu conseil ya biasa mwanamke mwenzako unafanya mbasa ni check. Nikichike mimi ninaomba itakwaje. Hey. Afisa wewe tu na conseil ni bibaya. Masha suku unahangaika nini? Mishu itike bwana makuta nakupenda. Unahangaika nini? Una vile ushakusha, unalabika talimaza, unabaka matres. Eh? Ngara kwenye kunyumba ya mateso, unapata bwana makuta nakatala, unafika tala sinju ya bwana. Kama ni mimi, mune ni watu bien. Mino ni watu, mimi techika. Pumi techika tena bien. Eh, angara mbele vile niku. Udi angara vile wiku. Eske ndio vile ruku yaka. Kisho mbese zima wakuti. Wa mwenye debu kwa wakumisha kwa kushu. Kwa mpataka ata veri ya jupa meza se kunwa. Mashiri, ni jini ilu antafuta mnyumba. Waku sandu kumina konsideraka. Awe ne kufika leo mwile kwa mwenye mbati. Njona kukamatira mambo. Kudwa kune bichunga wa kuroa yako. Kwa kusuma kimisha kujata kentu mnyumba. Aina bora fiki wa biyo tunekala. Woku sa bon, tasema wonjo dada minjo muloko. Mui mama, kami na woka matita mama. Mwone nyambia sata jia ya kunya. Ile juu nafia kunya ni kusima ni mui mama ni kuna mama. Bwana kaji nyeo ni alo antoka makuta kisha shuto gena. Tontu na chunga ni salari nchuta mpata makuta. Mwa huko ni beule gevile na jia ya kunya. Masha, na kuregrete ya. Yanzo konsidere me mui mama tunafika mina waina ya bia. Kumo ni kala na mama mbolo ni chungia kuro mifile shina na kintu. Na kuregeti sana. Masha, shita kuyaka tena kwa wako data. Vile unafuza mina ukonseye mubaye, nafuza njoo kusaidia ntanki rafiki. Shikanitake tena, njoko ukonseye. Ushikanitake mina kata kumpoza hata nimirongu mtelefoni yako. Ushikanitake, mine enda lwangu. Mabel, mishine kukankamisha, minju nilikuita. Mine enda lwangu, shita kuyaka tena kwa wako shikanitake. Babe nyorona mama. Thank you.
si sina tuna kia kusema kia kupita kia mina kupenda na tepi miri kona kaili siku mina teswa na mawazo sana sijue, sijue hilo kwa kanakyo njuu ni kupendewe sepuka miri mwonesha jojo nasema unifanishe kunguvu nitafutia kuhudadabu wabenye na ya nangaika na ya nanishikia sepuka upapa mina kupenda sana shikupendi njua kuchizea na kupenda njuu njuu ya maisha yangu. Chachoka taa kuangaria. Nani atenda kufoka kumundu mkubwa? Mi tamutuma kumbina. Mama kumbina. Tamutuma basi Jojo enda haka kusemele mie. Sae nina. Mena, mi unanyachia kwa nini espoir njuu yako? Bon, pour le moment, sina jago pomata huko jibu mwen prochaine. Tika, aunipende paka? Mina sada kujibu prochaine. Ibi biyota biku fraise, mamu toka nini? Na hapa mine bitase, paske mina kupenda. Mina penda ubi dirije. Eh? Apenda tano kubandu. Pashi unyachia tabizu komisa. Smartera Matengi! Wo! Bosi kisha. Donc, wewe na isa uyaenda? Atenda ningara na subira. Sajuba natoka kuneta kula sebe una muite una makazi mengi ya kufanya. Sendish. Anasema bahi. Toka ba. Eh? Chua unalabisha vindu vyote. Ha! Uwe! Sendi! Utaka tuje! Ijo alikuwa nakunu. Ha! Sekuasa! Bofu Christian. Uwe spasiandi. Uwe uchunga ta. Uwe! Uno! Bitendeka. Bitendeka mina kuambia. Mambo yote chukua bia. Masha, mambo yu nyakuti ya pani ya obwana. Hii mambo inanipitia. Ubana inakuwa sawa anafia kunyoa. Eski unajimashine hii mambo, hii dosye tunafia kureka. Mi ni ukubukua kina mtu mwingine. Epu ini una mtoto. Kama leo nakesho na hile verite. Mishwe kia mikufanya. Hapa ni unawaza. Ya nasifa nyoa. Kaka Jojo nashu repika china sato chiki. Eski hile mambo tunesu kubifanya. Bini kala kako. Ha? Nikinja mpango ule buwana ashti. Timuku ni kintu chote. Yotoka nyumba kini ya biego na maisha. Eko na via leaks. Mami na ngarabi de biote chine kunda movi nilitupe mwanjua atama apre ni marisike. Ni marisike kanila nafia kunye kamo. Nitu yuko ubu kwa hili basha kunyua koto wa shunyua sana varinyua kwa mtu tele. Meleo na kia shunyua nyende nkechike njua atama ya makuta tatu mwenye ni maisha kani. Na huu kamatira kwa hiyo njua kwa shuwa mwenye pacha ome maida kia mikufa. Mine bishinda mwenye mwenyeo. Mwenzangu. Kuna siku na makuta? Ina makuta, umuichike mama. Umuichike, angabe kuna ngaika. Wana soo kuna ngaika, vile nikuyaka hivi. Nukua matresi. Niso wanzo kama kabelo hii. Nangare mbe miku kichu, vile nikuyaka.
on n'aura pas ma tresse. Hein? On a la bica complètement. On m'a dit que maman, j'ai opportunité, il m'a dit que. Ma chérie, ni maman, je te dis ni maman. Comme on a dit que je suis de bonne à que non, beaucoup, mini, beaucoup, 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 mais je suis sûr que non, non. Tutamwambia mimi mloko enjo mkubwa kama kesho anabivumbula kiabina vile biku ni bingine ni mambo kasi mambo dosi takwa ni mulefu mwichike ma chéri mandre makuta mpango ule bwana kama unaingia shite tutapanike mko kintu chote metoka nyumba nyeni hii manyumba hii unaona tu na hii nyumba ni ya ministre tawasa tulifia kumiba mpango wake tulifia kumiba makuta yake tu ba escro mama ni ma risque ya maisha kabonesha kufisho ngope data ndio opportunité. C'est une job qui est beaucoup plus pour les gens qui ont été. Vous avez vu que vous avez fait un peu de temps pour les dada. Eh, mon Django. Nini, vous avez fait un peu de temps pour les gens. Vous avez fait un peu de temps pour les gens. Vous avez fait un peu de temps pour les gens. Vous avez fait un ça reste à vérifier, ma chère. Oui, chica, mais pour le moment. Je conseille de vous faire un peu. Chica. Chica. Je ne sais pas si vous pouvez permettre. Chica. Le reste à vérifier. Je vais te conseiller. Joyce. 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 Grand frère. Parfait, mina kutuma. Comment on fika hivyana? Alikuta sia parfait. Chakati suku fika hapa. Nipito kanona fanishie. Nukusatu mwanamke anakufona kwa majimu. Eske kama anakutana kiloti. Kisa uniendelee. Grand frère. Ushokupendaka. Pale unileta haka kindanganya hapa kale mirfoke yaka hapa. Afu kale kakindanganya unileta haka pa seka kowe. Akapendaki. My grand frère. Donc, tu as senti. Grand frère. Hivi tu, juu tu ya ule mwanamke na masomo, masilabisa unyuji yake, kunishutuka tena au nishutuke. Taka nirisiri mbele mama sentisi njoishi. Acha mbele. Wende mbele nje nisikie samu, mtu na kongola ya napasa kwa njoye. Mtu na kongola ya nangara mbele kama njoye. Mr. Ndo. Ha? Mr. Ndo. Tuan. Kubamba bina kubamba unafia kwenda. C'est parce que mimi kubamba tu. Sina nibamba. S'il te plaît unaongopa nini? Eh? Sina nania mbaya kama mimi nakubamba na ni kukubamba tu parce que nina amu ya kubamba. Eh? Mwanamke waje bina kupropose biote, mimi nakupropose nyumba hii tutekala wewe na mie. Sina na bibi. Eh? Angara mimi nakupropose kuja motoka biote unakatala mpango sasa unatafuta nini? Sentish. Nini unyambia? Unaongopa nini? Mkubwa. Kusema dipinza mwana una mungopa mkubwa wako. Jojo ni mtu mine karisi hapa nina mkurusha bukari hapa kindu kiyote inafanisha hapa. Una mungopa. Ha? Kwa msa nina mwita ulale hapa. He? Chunga. Asa sema takindu la hiyara ananyongo paka sana. Mungope Jojo. Inapita. Pepa.
chef Christian. Ah, Jojo. Mimi nasema hivi, mimi nasema usimtafute Saintishi niko naye, mimi naangalia kumtosha Isa ya Bushiku, hakuna mwae Bushiku msha kuingia kumsani nilale naye hapa, busubu atakui. Sawa? Tunapatana? No. Ile kazi wewe itumike, tumika ile kazi ile ya atalala hapa tranquille donc. Wewe shwaze ile mambo ile donc. Unasikia? Tunapatana, hakuna kiano hapa. Mimi mwenyewe mimi naweza kufanya kesho, mimi nitakutumia kile kesho zo mkonti yako. Sawa? Njoo rasa kumongopa. Utongopa tena? Uko kwa pio kuto. Chuba kama mwanzo shikwanza kupenda, mimi nasikupenda ni hapa sasa. Mimi nakupenda sana. Mimi napenda kwa mama yake hapa tutu na ule wa kuto mchungi. Chaba. Una ni leo usiku kwa kwanza mitashikia pia. Ni kupikia nini ni kukala nyama yai. Na Ma chérie, ma mambo. Mama, le bon achini renda konana nae. Pangwaki, au se ipenda. Mama nga ma chef vient checker chaque kiloko pum. Pikinga komanso. Donc apanga ma téléphone. Je suis en shopping, je suis en train de me en personne. Les garçons doivent bien, les jeunes garçons. Mais quand ça y est, je suis en train de me garçons, les jeunes garçons sont en train de me faire. Maman, je suis maman, je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Je suis shopping. Nani, Jojo, mon pango moule. Je suis en train de me faire. Quand je suis en train de me faire, je suis acho que a tua lesa não me considera nem me cubam guerra mas que na boca bof a parte chegou bem a parte mais fofo que logo mamãe está toca muito não vai aí a mo fofo pin necala na mais cheia bem a bem tá cuida tu mais fofo que logo monte na rua visitar não vai colo não o meu outro naquele não na minha copin mais cheia na rua chequeixa o tenda coronel mais bem a parte da frente mamãe me viu tamo jogar rola pa aí cá de apresentar como é o mamãe mamãe tu chegou te vai de porque acho de apresentar colo nem me cubam. Jojo! Oui, chef? Oui. Zaman? Pardon. Je suis là. Unufuchamia? Mana nani? Ule nani nasema tena kitu Mungu wangu? Nani nasema tena vile? A partir ya leo, kule mlango atakalaka kule. Yo, kazi inanisha. Pardon. No. Iteni wote ni usia yote na iteni. Iteni baba wote mazamu wote. Wakalake na iteni. Wote ni usia iteni. Atakalaka tena kule mlango hiyo. Kazi inanisha. Atakalaka kwa tashu mwa mlango. Yo, pardon. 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 Maman, maïsha, je ne crois que tu es là pour nous. Mais tu es bien. Maman, maïsha, il y a pour les gens qui ont depuis que nous avons eu un canjo. Bon, on a eu un peu de temps. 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 On a eu un peu de temps.
chika usikatali. Chika mako sasa unaanza kupati yaka. Unaanza vala mazo. Habieme na changer, monta kwa ya bei. Makopa. Unaanza kupata changer. Ni mambo. Ungua bien sana. Niko bof. Ah. Eh? Bof, bof, bof. Eh? Ukumkubwa kiasi ya sentishal nyambi? Eh, mjo wa kwanza kwa hapo. Atuka, ibi ibi usakuvala ibi. Ibi. Nikitoke mukaji takuletea manguo. Ibi usipivale tena. Ye mateni? Au te kalaka tena kule. Kumulango mi bunzomu naisha. Donc, nikifwe na ye mariage mala moya, makado yote miru kula kalaka. Eh. Bita pita na pale. Eh? Eh? Mimi. Eh? Bo. Bo. Nishika bia. Uko bofu sana. Mimi nishika bia, niko bofu. Eh? Bo. Eh, niko bofu. Mimi na bomba leo chef. Uko bofu na merite. Una merite. Nitoke mukaji mara moja. Nitoke mukaji mara moja. Nitoke mukaji. Tutaka kusumbura bofu. Mimi bofu. La sandali saka. Yote tupa tupa tupa. Bofu. Bof. Bof. Nasikia bie. Nasikia bie sana, bof. Ah, ok, bof. Tachelewa. Bof. Bof. Bof de bof. De? Depuis quand vous changez plutôt qu'à un mion, mais la permission en plus, depuis quand on a fait qu'on a un peu de ça? Saint-Tiche, on a un peu de temps pour vous permettre de vous faire. Vous avez un peu de temps pour vous faire. Je suis un peu de temps pour vous faire. Je suis un peu de temps pour vous. Sentiche. Oui. Unaanza kuvala na tufupi. Unaanza kwenda msexy. Hii sasa unaanza kwenda na mabijo ambapo mabikwembe manini manini. Leo unaanza kwenda na tumakani tufupi tufupi. Tubiache kumbe. Na nini mambo yenyewe nikokuambia? Anasema kia anafia kunyoa. Anafaa kupresenta le temari. Mimi nakataa. Wewe na mimi tulipanga. Nikuleta makuta. Hakuna vya kuona. Atakuwa hasa nitabakiana na nani? Mimi nakataa. Chiki anikwambia. Unaona iko tu tunafika ni wewe. Onje nafikisha ukote. Kama afapa ukatala sasa ashinde kuleta makuta, shina mkura benyewe kumkwaza na kuona bebezo. Ha? Wewe unjo uko na projet yako, unakuwa ni deposer kwangu.
Il faut te checker. Après tout, obligé d'appeler ma maman là de te représenter comme ma mère de chez Bote Badé. On n'a pas le choix. Dans ton chapitre, là. On va chercher ton grand ou ma maman parce que t'as pas ta maman. Hey, nous connaissons maman où est là. Nini unakaribia mbele buluma? Au yapona na hapa sasa? Ana papa mshikabia. Mshikabia. Nije hapo kwa shingo yako kwa na kuderenje kukuma. Papa mimi ndio kiasi mama anatafuta kumuua. Ule anakuambia sema kile nani anatafuta kumuua mama. Mimi naamini ulishikia. Unashikia? Ni bia bongo tena ni bia kweli. Jua mimi nasema vile. Unajua kule mimi natumikaka. Ule mimi natumikaka, mimi namuitaka paka boss. Unashikia? Pone isto, tunatafuta kutoka hapa, tuendeshe bote na wewe na mie na mama yako. Tutafuta kwenda kukaa kukaja kule mimi natumikaka. Unashikia? Donc vile mimi namuitaka boss. Tendera paka kumuita boss. Sasa mambo yanakuwa ni kwako wewe. Tukifika tu kule mpa kitu kia kwanza kile mtakwambia wewe uanze kuniita mimi muyomba. Unashikia? Unaita muyomba na kama unashinda kuniita mimi muyomba uende hata mu français oncle Jojo. Mimi mama kuendelea kumuita paka vile mama. Unashikia? Na hata kama bana kuuliza kukuye nani hata bana kupa kila kitu yote kile batakupa hapana kuchika sema kimi niko baba yako. C'est compris. Et c'est mbele kunita. Anko Jojo. Anko Jojo. Voilà. Ida tena. Ou bien. Voilà. Biga tano. Ok. Itageuza hii. Itageuza kutoka mayai ya kweli. Unasikia? Ida tena. Anko Jojo. Itageuza hii mayai ya. Shule kisiko. Tutageuza tokoya ya kweli toka langia hiyo. Unaona? Piga tena. Ni kuna nani? Uncle Joe. Wewe. Ni tena. Ni tena. Utajua wewe.